Kwanza kwa niaba ya serikali yetu ya kaunti, nataka kupeana pole kwa waathiriwa wa mafuriko yale ambayo yanaendelea nchi mzima, na pia katika kaunti yetu ya Laikipia tumeweza kukumbwa na haya mafuriko sehemu kadhaa, hasa tukijua pale upande wa Laikipia West mahali kunaitwa Maina hapo Siberia, wale watu wote ambao wanaishi karibu na mto, familia zao zimeweza kusombwa na kufagiliwa na maji, na pia tukaweza kupoteza mwenzetu mmoja, nataka kusema pole sana. Vile vile kuna watu wetu wa hapa Liki na pale Ruai ambapo maji imeweza kuingia kwa nyumba zao, hivyo basi hawana mahali wanaweza wakatulia, nataka kusema pole. Na vile vile kuna daraja kadhaa zile ambazo zimeweza kuvunjwa na maji ambayo mafuriko ambayo inaendelea. Vile vile watu wetu wa Laikipia North, kama siku ingine nimekuwa pale, nimeona laga, maji yamefurika kila mahali, hakuna mahali ya kupita. Hivyo basi serikali inapojipanga kuweza kukabiliana na hili janga, watu wetu nataka kuwaomba jambo moja. Mnajua wakati vifo inatokea inaleta uchungu kubwa sana, na zingine sisi wenyewe tunakosa kuchukua ile tahadhari. Ningetaka kuwaomba hivi, wale ambao wanaishi karibu na mito, tafadhali naomba muweze kutafuta mahali mnaweza mkakaa kwa muda mfupi. Tusingoje wakati vifo itatokea ndio tuweze kuondoka pale. Na vile vile nataka kuhimiza wenzangu wale ambao wanatembea juu ya maji ambayo ina ama zile laga ambazo zimefurika wala mito. Unaona wenzetu wanaendesha boda pale juu, wengine wanaendesha magari, wengine wanatembea. Nataka kuwaomba msifanye hivyo, kwa sababu si jambo nzuri, hasa maji ambapo inatembea inaweza ikaleta mahafa. Tuweze kuachana na yale mambo yanaweza yakatuletea shinda. Vile vile kuna wengine ambao wanaishi karibu na demu ambazo pia zimefurika kabisa. Ukiona hiyo demu inaendelea kuvunja ama inaendelea kufurika na inaweza ikavunja ukingo, tafadhali na waomba pia muweze kuondoka pale ndio tuweze kuavoid yale mambo ambayo yanatukumba kwa sasa. Hivyo basi hiyo ndio ujumbe niko nayo, tuweze kujitunza wenyewe na pia tuweze kutunza wenzetu.